labda niingilie kidogo. Karibu sana legendari ya EDOKU MWEMBE. Kilichofanya jeuri Yanga nadhani na walinzi wawili wakati wazuri wa Tanzania. Umeelewa hapo eh? Yeah. Kwa sababu hizi position ukiwa nazi ukiwa unajua wachezaji wanakuwa wachache kweli hawa kigeni. Ukiwa unaanza kuwasajili hivi. Sasa kama kuna nafasi mbili umesave za walinzi wakati. Wao unaona kama Simba pale walikuwa watatu wote wageni. Kwa hiyo uwezi ukaenda tena na fullbacks wageni. Hapo utakuwa ushamaliza watu watano tayari. Wakati maeneo ambayo sio na matatizo nayo makubwa ni ya ufundi kama unavyosema hizo inside 10 strikers, nani wingers, nani. Kwa hiyo Yanga wamesave kuwa na Diki na Mwamnyeto. Wasingekuwa na hawa manake pale wangeenda foreigners. Alafu mbele wangeendelea kulazimisha wacheze wazawa. Kwa sababu ujue hizi nafasi zile muhimu azichezewi ujue. Nafasi kama sijui yote kwa mchukua Azizi Ki, Mayele msaidizi wake utakuta ni foreign na vile vile ando huyo Kambole, wingers sijui Morrison mgeni na nani. Kwa hiyo hizi nafasi wamezisave kusema kwa ndio maana pembeni wamempeleka, wamepata fursa kidogo ya kuleta wageni kwa mtazamo wangu. Okay, Hansi, jina hili la Lomalisa limetajwa sana na jana Yanga wamethibitisha. Bila shaka utakuwa umemfuatilia katika namna moja ama nyingine. Ni beki wa namna gani katika mbavu ya kushoto kule? Ni beki ambaye ana uzoefu mkubwa sana kucheza timu ya taifa. Amecheza zaidi ya mara 23 katika timu ya Kongo ya wakubwa na ile timu ya Kongo ya wachezaji wa nyumbani kipindi huko AS Vita amecheza mara 11, so hiyo inakuonesha ni an experience pia ya kucheza timu ya taifa. Lakini yuko na uzoefu pia wa kucheza ligi ya Uberijiji, Royal Excel Moscow. Alikwenda kule kwa mkopo na sio kwamba alikwenda kule kusugua bench, nope. Alipata nafasi ya kucheza twist mechi 6 na baada hapo tunaona alikwenda kujoin ligi ya Kongo, Interclub. Interclub ni moja kati ya vilabu vikubwa katika ligi ya Angola kule na wamewahi kufika nusu finali kwenye kombe la shirikisho. So inakuonesha ukiachana na akina Petro de Agosto, Interclub ni moja kati ya vilabu vikubwa. So ukitazama umri wake wa miaka 29 ni mchezaji ambaye tayari amegain experience. Aina yake ya uchezaji kwanza ni mchezaji ambaye ana nguvu na kimo chake ukimtazama ana urefu fulani hivi, tunazungumzia ni mita 5 hivi na point. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mrefu lakini pia na matumizi ya nguvu. Yanga alihitaji kupata beki ambaye ana uwezo wa kukaba lakini pia kupush mashambulizi. Tunaziita zile overlapping movements. Na ukitaka kuamini katika hilo, tazama mchezo wa finali wa FA. Mwalimu alicheza na back 3, alihitaji kupata ma wing back wawili. Faridi Musa alianza instead of Kibwana Shomali. Ni kwa nini? Faridi ana uwezo mzuri sana wa kushambulia. So, yeah.